Kondele hapa. Aki ya Mungu, nyinyi mmenitesa sana. Nyinyi watu wa Kondele nyinyi. Sikizeni. Mukiendelea kunitesa, nitawashtaki kwa baba. Na mukizidi, nitawashtaki kwa Mungu. Asa watu wa Kondele. Sawa sawa. Si mimi nilikuja hapa. Si mnajua vile mlinifanya. Hata sikuamini ni nyinyi. Yaani nyinyi huwa wangwana namna hii. Hapana, hapana, hapana. So mimi nawauliza. Sasa mimi nawauliza watu wa Kondele. Sasa tumekubaliana. Si namna hiyo? Nataka mnisikize kwa makini. Nataka mnisikize kwa makini. Sasa sikizeni. Mimi na mheshimiwa Raila Amolo Odinga, AKA Baba, tumekubaliana ya kwamba ile siasa ya zamani, siasa ya kutugawanya, siasa ya ukabila, siasa ya kutengana, jameni, hiyo siasa tuwache nyuma, tuungane, tuwe kitu kimoja. Mimi nawauliza kwa heshima watu wa Kisumu, munakubali tuungane jameni? Munakubali tushirikiane? Munakubali tufanye kazi pamoja? Ndio juzi muliona nimetengeneza serikali na baraza la waziri ya kuunganisha Wakenya wote bila ya kujali mirengo ama chama ama community.